majina mimi naitwa Hilary Namanje, na katika Jamvi la Jamii hatufichi ukweli, hatupaki mafuta kwa mgongo wa chupa, bali tunajadili moja kwa moja mambo ambayo yanaikumba jamii yetu, ikiwemo siasa, uchumi, elimu, afya, ajira, vijana, maadili na utamaduni. Jamvi la Jamii sio tu safu ya mazungumzo, bali ni jukwaa la kusema ukweli. Hii ni nafasi yako, hii ni sauti yako. Karibu. Karibuni tena kwenye Jamvi la Jamii, jukwaa letu la kujadili mambo yanayogusa familia na jamii. Leo hii tungali kwenye mada ya ndoa kama kawaida yetu, na tunaangalia ndoa katika mtazamo wa Kikristo na haswa mtazamo wa Kanisa Katoliki. Tunaangalia, je, ndoa ni mkataba kwenye Kanisa la Katoliki au ni sakramenti? Na kwa nini Kanisa Katoliki lina msimamo tofauti kuhusu baadhi ya mambo fulani ya ndoa? Na kutupatia mwangaza kwenye mada hii ya leo, tunaye mwalimu wa imani ya Kanisa Katoliki ambaye atajitambulisha mwenyewe. Karibu. Asante sana. Mimi ni mwalimu Ernest Matho, catechist, na nashukuru kwa kupata nafasi hii ya kuweza kuangazia kwa undani. Na kama vile ambavyo umeuliza, kwa nini ndoa ni sakramenti ama ndoa ni mkataba? Tunapokuja kwa mazungumzo ya kuhusu mambo ya ndoa, kwa Kanisa Katoliki ndoa tunaiangazia kwa undani, na kwetu ndoa sio mkataba, kwa sababu tukisema ni mkataba tutakuwa tumeenda nje ya maadili ya Kikristo. Lakini kwetu ndoa ni sakramenti, kwa sababu ndoa iko na mambo mengi, ina maandalizi kabla. Lakini kama tumekuja kwa mambo ya kwamba ni mkataba, mtu yote hata anaweza toka kijijini ama popote akaenda na akaweza kupata marriage certificate kutoka kwa serikali. Lakini ikiwa ni kanisa kwanza, kabla ya jambo lolote kuweza kufanyika, kanisa inaanza maandalizi. Maandalizi ya sakramenti ni mafundisho ambayo yanachukua zaidi ya miezi 6 kati ya mume na mke kuweza kujiandaa, wafahamu vizuri ndoa ni nini, na wanapoingia wawe wako wazi na akili zao ziko timamu, na kila mtu awe ako na hali ya utayari wa kuingia kwa hilo agano, kwa sababu sio kitu cha siku 2 au 3, lakini ni agano la milele. Kwa wale ambao si wa Katoliki watajiuliza sakramenti ni nini? Okay, tunapokuja kwa sakramenti kulingana na mafundisho ya Kanisa Katoliki, wanasema sakramenti ni ishara ionekanayo yenye neema zisizoonekana zilizofanyizwa na Yesu Kristo, zilete neema au zidishe neema mioyoni mwetu. Kwa hivyo kuna kitu ambacho kinaonekana wazi katika sakramenti ya ndoa kama ishara, ile ambayo inaitwa pete. Pete imetengenezwa katika hali ya mzunguko ambao una mwanzo na hauna mwisho, kumaanisha agano la milele. Wawili wanapokuwa hai, ni kifo peke yake ambacho kinawatenganisha. Naam. Kwa nini kanisa linasisitiza ndoa ya mwanaume mmoja na mwanamke mmoja? Kanisa linasisitiza kulingana na maandiko matakatifu, kwa sababu tangu mwanzo Mungu alimuumba mume na mke,
hakuumba wake wawili. Kwa hivyo kanisa linabaki msimamo wa Biblia ule ule, haliwezi enda nje ya hayo maadili. Ni kwamba kanisa Katoliki inafuata Biblia takatifu kama vile Mungu alivyomuumba Adamu na akamuumbia Hawa kama msaidizi. Alimpa usingizi mzito Adamu, kisha baadaye akatoa ubavu wake akamtengeneza Hawa. Kwa hivyo hata sisi bado tumebaki katika misingi hiyo hiyo. Tunapokuja kwa wake wengi inakuwa ni tamaa, lakini kama vile Biblia inavyosema una roho moja, huwezi kuwa upenda wawili. Roho ni moja. Ukipenda wawili, lazima kati yao wawili kutakuwa kuna mmoja ambaye unamdanganya. Kabisa. Sasa sisi tunafuata nafsi mmoja tu. Na hata ukiangalia hata wazee wa zamani walipokuwa wanaoa wake wengi, ukimuuliza atakwambia kwamba kati ya hao wote hata kama ni 20, roho yangu iko kwa fulani. Inaleta ile agano la Mungu. Mume mmoja, mke mmoja hadi kifo kitakapowatenganisha. Asante sana mwalimu. Je, kanisa linakubali talaka? Kanisa Katoliki linakataa kabisa kitu kinachoitwa talaka, kwa sababu talaka ni kutengana. Lakini Kristo anataka tuwe kitu kimoja. Anasema mume atamwacha baba na mama, wataambatana hao wawili, watakuwa kitu kimoja. Na Biblia inasema alichounganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. So hata yale mafundisho ambayo wanandoa huwa wanachukua kama miezi 6 kuweza kujifundisha kabla ya kuingia kwa agano kati yao, ni kujaribu kulinda ile union au umoja wao ili wasije kutengana, kwa sababu Kristo mwenyewe anakataa kabisa habari ya talaka. Kwa hivyo ndio unasema kwamba kanisa halikatai talaka tu, bali linachukua muda wa kutosha kuhatarisha wao kwamba tunapoingia hakuna kutoka. Hakuna kutoka tena. Kila mtu wa akili yake iko sawa na yuko tayari, hakuna mtu amemlazimisha, anaingia kwa moyo radhi na bila kushurutishwa. Na je, iwapo mmoja wa hao wawili ana ukatili kwa mwenzake, pengine anaweza kumuumiza, kanisa linasema nini kwa mambo kama hayo? Kanisa Katoliki kwa mambo kama hayo, kwanza kabisa, hatua ya kwanza, mtu anapofunga ndoa atapewa wazazi wawili ambaye ni baba na mama wa ndoa. Hawa kazi yao kubwa ni kutembea na hii familia, kuhakikisha kwamba wanawashika mkono, wao wanakuwa kama washauri wao. Kwa hivyo chochote kikitokea katikati ya hao wawili, wale watu wa kwanza wanakuwa wao, wazazi ambao wako pale nyuma. Kwa hivyo wanasimama kama washauri. Kwa hivyo lazima utafute mtu ambaye akija akikwambia kwamba jambo hili si zuri, unaweza ukabadilisha mwelekeo, ukamsikiza, ukampa nafasi kama nafasi ya babako mzazi. Kile unajaribu kutuambia mwalimu ni kwamba kanisa limehakikisha kwamba kuna vigezo vya kulinda hii ndoa mliochukua isivunjike, ndio maana imeweka mpaka wazazi kwa kulinda ndoa yenu isivunjike. Hakuna nafasi ya ndoa kuvunjika ukishahapa kanisani. Ukishahapa kanisani hakuna kurudi nyuma. Ndio maana tunachukua muda mrefu sana kuweza kuandaa hawa wanandoa. Okay. Yeah. Vijana siku hizi wengi wanachukuana, wanaishi kwa muda mrefu, utakuta wamepata watoto 2, 3, ndio hatimaye wanakuja kutaka kufunga ndoa. Je, kanisa lina mawazo gani kuhusiana na jambo kama hili? Kanisa lina encourage sana vijana wasikae nje ya ndoa, kwa sababu kukaa nje ya ndoa ni kukaa nje ya sakramenti, ni kukaa nje ya Yesu. Lakini hata kama mpata mtoto mmoja au watoto 2, bado kanisa linakualika, una nafasi ya kuweza kuingia katika agano la ndoa. Na wale wamefunga ndoa za kiserikali, kanisa inatambua ndoa kama hiyo? Kanisa inatambua kwa sababu iko chini ya serikali. Kanisa haiko nje ya serikali. Lakini inakuwa tuko na matayarisho tofauti, kwa sababu kule ulienda serikali kapitisha, lakini hii sasa ni sakramenti takatifu. Sakramenti takatifu kama vile nilivyotangulia kusema, iko na utaratibu wake ambao lazima ufuate. Hata kama uko na marriage certificate tayari ya serikali, kitambo iwe sakramenti, hatutakuja kuruhusu upokee sakramenti. So lazima upitie ile mafundisho yote. Lazima upitie mafundisho yote, ujue namna hata ya kupokea sheria zote sasa za Kikristo. Kanisa Katoliki ulipewa sheria za nchi, lakini sasa lazima tukupatie kama sheria za mwanandoa kulingana na mafundisho ya Yesu Kristo. Je, Mkatoliki anaweza kuoa mtu wa dhehebu lingine? Ya, Mkatoliki anaweza kuoa Mkristo au wa dhehebu lingine, awe ni Muislamu, awe ni Wabudhi, inawezekana. Ni kitu ambayo inaitwa mixed marriage. So yule anaweza baki na dini yake,
ya yule anabaki na dini yake na imani yake. Kile kitu ambacho kanisa Katoliki inaangalia ni watoto. Watoto lazima wawe wa Katoliki. Kwa hivyo kanisa Katoliki inaangalia future ya hiyo sakramenti ya ndoa. Baada ya hawa watu wawili kuwa washakomaa, washakuwa watu wazima, bila shaka lazima kwanza kuna mikataba lazima ukubali. Huwa kuna barua rasmi inatoka kwa baba askofu ambayo itawaidhinisha. Alafu baadaye mtafanya mafundisho ya kanisa Katoliki, wewe ukubali kwamba baada ya huu mkataba kufunga hii sakramenti takatifu ya ndoa, wewe utaendelea na imani yako. Kama wewe ni mke, kama ni msikitini utaruhusiwa kuenda, lakini watoto mtakao wazaa lazima wawe wa Katoliki, wabatizwe kwa imani ya Katoliki, watashiriki aidha na baba ama mama yule ambaye ni Mkatoliki. Hapo ndio kanisa inaangalia. Na kanisa linasema nini kuhusu mpango wa uzazi? Mkatoliki anaruhusiwa kufukua zile vitu wanawake weka, sijui ni coil ama nini? No, kanisa Katoliki hairuhusu. Kanisa Katoliki ina kitu kinachoitwa natural family planning. Okay. So tunapozungumza habari ya natural family planning, ni mafunzo ambayo ni baadhi ya yale mafunzo ambayo tunawapatia wale wanandoa, kwa sababu hizi plans ambazo sometimes zinatumika kama pills huwa zinapinga mpango wa Mungu, lakini ule mpango wa Mungu ni watu waendelee kuzaana. Na kama tutakuwa kuna mahali tumefika tunataka tu limit, kuna kujinyima. Kujinyima ndio maana tunawafundisha natural family planning ambayo inakuwa ni kwa manufaa. Haina madhara yoyote kwa mwili wako, aidha kwa mke ama kwa mume, na maisha yataendelea vizuri, mtaendelea kuishi vizuri kwa familia yenu bila. Wewe kama mwalimu wa dini ambao umekuwa ukitayarisha wanandoa wengi sana, unafikiri mitandao imeathiri vipi wanandoa? Mitandao ya kijamii imeathiri kwa sababu ziko ndoa nyingi na ziko familia nyingi ambazo zimevunjika kwa sababu ya mitandao, kwa sababu ya zile hali tofauti ambazo zinatokea katika mitandao ya kijamii. Unakuta kwa familia saa hii, zamani watu walikuwa wanaweza kukaa kama mke na mume na watoto wakaongea. Sasa unakuta mke ako busy kwa simu, mume pia naye ako busy na simu, watoto pia wako busy kwa TikTok. Sasa ile hadhi ya familia iliyokuwepo tangu mwanzo nakuta wakati huu haipo. Na hizi simu zimekuja juzi. Zamani watu walikuwa wanaishi na kulikuwa kuna simu na familia zilikuwa zinaendelea vizuri. Kwa hivyo mtandao pia kwa njia moja au nyingine inajenga na pia inaharibu kama utakuwa tunaitumia kwa njia ambayo sio nzuri. Utakuta mara nyingi kwa nyumba mtoto yuko kwa simu, mama yuko kwa simu, baba yuko kwa simu, wanaweza kama masaa mawili hawajazungumza lolote. Kila mtu ako kwa mtandao. Inapoteza kabisa. Inapoteza ladha. Kwa mtazamo wako unafikiri mapenzi peke yake yanatosha bila uwajibikaji? Mapenzi peke yake haitoshi. Hata kati yale mafundisho ambayo huwa tunawapatia wanandoa, tunasema ndoa sio mke peke yake na ndoa majukumu si ya mume peke yake. Tunasema mume ni kichwa na mke ni shingo. Kwa hivyo kichwa ili kiweze kuzunguka lazima kina consult shingo. Yaani mnafanya kazi bega kwa bega. Kuna wale wanawake ambao sometimes wanaolewa, anasema yangu ni yangu lakini yako ni yetu. Sisi watu tunakataza vitu kama zile, kwamba mke ajisikie ni part and parcel wa ile familia. Kama ni stima haijalipwa na mke pesa anayo, tunamwambia atoe alipe, roho safi. Watoto hawana school fees na yeye uwezo anao. Unajua kuna wanawake wengine ambao wamepata kipato kikubwa hata kuliko mume. So nakuta kwamba mke ako kwa familia lakini labda yeye ni CEO na bwana labda anafanya kazi za kawaida. So tunamwambia shike nafasi sawa sawa bila kufanya ubaguzi. Unafikiria familia ina umuhimu gani katika kuzuia migogoro ambayo inatokea kwenye ndoa? Familia ina nafasi kubwa sana, kwa sababu kama vile nilivyotangulia kukuambia kwamba kuna baba wa ndoa ambaye anasimamia. So jambo linapokuwa kubwa zaidi huwa tunaenda kwa familia, tunaita wakubwa. Kwa familia pia hatuwezi kuiacha kando. Iko na umuhimu mkubwa sana
na huwa tunawaambia kwamba itakaposhindikana kwa huyu baba wa ndoa na mama wa ndoa imeshindikana, nafasi ya tatu iko pale, ni kwa ajili ya kuita baba mzazi na mama mzazi, wale uzazi wote upande wa kuume na kuke. Sasa kwa ufupi tu, hebu tupitishie katika hiyo miezi 6 ya kutayarisha wanandoa, ni vipenge gani hasa muhimu huwa wanafundishwa kujitayarisha katika ndoa? Okay, kipengele cha kwanza ambacho ni muhimu ni kwamba kila mtu lazima afahamu kwamba agano hili si la siku 2-3, agano hili ni la milele. Na mkataba wote ambao ni wa milele ni kwamba maisha yanaweza kuwa na changamoto. Mnaweza kuwa leo mko juu, kesho mkawa chini kimaisha. Je, mtaachana? Mnaweza kuwa leo mna pesa, kesho hamna pesa. Mnaweza kuwa leo mko wazima, kesho mmekuwa wagonjwa. Mnaweza kuwa labda uko na nguvu, sasa hivi unatembea miguu miwili, kesho umekuwa total disabled. Kwa hivyo tunatayarisha kwamba season za maisha either iwe nzuri ama iwe mbaya, tunawatayarisha kwamba wawe tayari katika situation zozote. Na pia vipengele kingine ambacho ni muhimu ambacho watu tunawafundisha ni kuhusu kitu kinaitwa msamaha. Kwa sababu msamaha ni muhimu sana. Hakuna familia inaweza simama bila kitu kinachoitwa msamaha. Hata Mungu anatupatia mara nyingi nafasi ya pili. Wakati mambo hayajaenda vizuri, Mungu anatusamehe na tunaanza upya. Na sisi tuna encourage na vitabu pamoja na chapters za Biblia kuweza kuwasaidia kwamba maisha haya ya ndoa ili kuweza kumudu ni lazima muwe na roho ya msamaha. Mkasameheane, mpatiane mwenza, mpatie nafasi ya pili kila wakati. Yes, kukosana kuko, lakini roho ya msamaha pia nayo ipo. Pia huwa tunaambia kuhusu kitu kinachoitwa uvumilivu. Ni lazima uvumilivu. Huwa sengine tunasema uvumilie kama tundu la choo. Tundu la choo linavumilia situation tofauti tofauti. Ni kuonesha katika maisha pia vile vile kuna situation tofauti tofauti ambazo tutapitia, lakini kama wanadamu ambao sisi ni viumbe dhaifu na hatuko kamili, lazima uwe na uwezo wa kuvumilia ndio kaweza kusimama na hili agano mpaka mwisho. Pia katika mafundisho hayo ya ndoa ya miezi 6 tunawatayarisha kuhusu kitu kinachoitwa uaminifu. Hata huo unafanya kazi Nairobi na mke yuko Mombasa, hiyo pia inawezekana. Lakini kila mtu mahali popote alipo ajue, huwa tunawaambia kwamba hakuna dhambi ambayo inafichika mbele ya Mungu. Kwa hivyo wakati wote ujue kwamba mume mmoja, mke mmoja. Una ruhusa ya kuenda kwa mke mwingine na huna ruhusa ya kuenda kwa mume mwingine. Kwa hivyo wabaki katika agano la uaminifu. Kwa sababu ndoa nyingi zimeharibiwa wakati huu na mambo ya kukosa uaminifu. Nakuta watu wako na mipango ya kando, na hiyo ni kinyume cha ule mkataba. Kwa hivyo tunafundisha kabisa kuwa uaminifu. Pia jambo lingine ambalo huwa tunawafundisha kwa kindani ni amani. Wanasema amani ni muhimu sana. Unaweza kuwa na utajiri, uko na labda chakula kwa fridge, mnakula balanced diet, lakini kama hakuna amani kwa hiyo familia, wakuta kuna shida kabisa. Kwa hivyo tunawaambia kwamba amani ni muhimu sana. Wewe bibi uwe kama ngoma. Zamani wanawake walikuwa kumpiga wanasema ni sawa. Mwanamke usipompiga atakuzoea, kutawala, atakukalia chapati. Lakini sisi hizo mambo ya vita na ugomvi tunakemea kabisa. Kwa sababu hiyo ndio italeta mwisho ule utengano na chuki. Naam. Nina maswali kadhaa hapa nataka uyajibu kwa ufupi sana. Ndoa za harusi za gharama kubwa. Ndoa za harusi za gharama kubwa si lazima. Nafasi kama ipo, mtu anaweza kufunga ndoa ya gharama kubwa. Naam. Lakini nimeshashuhudia ndoa nyingi tukifanya kanisani, misa ya asubuhi ambayo inachukua only 30 minutes. Na watu wanafunga, wanapata cheti. Isipokuwa kitu cha muhimu na cha lazima, mafundisho lazima yafanywe, na ndoa lazima itangazwe, na marriage certificate watapata ile ambayo wale wamefanya gharama kubwa na hawajafanya gharama yoyote. So yale mafundisho ndio msingi ambao tunawapa. Naam. Swali la pili, mahari kubwa.
Mahari kulingana na hata jinsi Mungu alivyoumba mwanadamu, hadhi ya binadamu, hakuna mtu ambaye anaweza kununua mwanadamu mwingine. Kile ambacho kinapeana huwa ni shukurani tu. Kwa hivyo tuna encourage watu wakaweze kuelewa kwamba ni asante. Tunakataa kabisa hizo mambo za kwamba nimemuuza. Maana ukimuuza gharama kubwa ni kama ambayo ushamuuza kabisa. Hana faida ama hana thamani kwako. Naam. Yeah. Wivu kwenye ndoa? Wivu tunawafundisha kwamba too much of anything is poisonous. Kwa hivyo wivu lazima upo, lakini kila kitu kiwe na kiasi chake. Kuna huo mtindo mume akiwa kwenye bafu na ameacha simu ina chaji, ikianza kulia atatoka na povu kwenye macho kwenda kuichukua haraka sana mke asikaribie. Tusema ni kuhusu hilo. Sisi tunafundisha watu wetu wa Kristo kwamba mke ana uhuru wa kushika simu ya Bwana. Unajua kama niko transparent, siwezi weka password ambayo hayaeleweki. Lakini mahali ambapo kuna maana fiche ndio utasikia kama vile umesema anatoka bafu mbio. Natoka naenda kwa sababu najua kuna kitu fulani ambacho siku sawa. Lakini kama tumehatarisha vizuri, kila mtu anaishi maisha ya uaminifu. Nafikiri mke wangu ana uhuru wa kushika simu yangu na mimi pia na uhuru wa kushika simu yake. Kama tunaishi yale maadili ya Kikristo vizuri. Umezungumzia kusamehe, na mimi nasema sasa katika usaliti, mwenzako amekusaliti. Pengine ushalizungumzia kile, nataka ulifafanue kidogo zaidi, maana ni swali nyeti sana hilo. Kuhusu mambo ya msamaha, hata Biblia inasema msamehe mwenzako 7 mara 70. Hiyo ni 490 per day kulingana na mafundisho ya Yesu Kristo. So nikieleza hiyo ni kwamba msamaha huwa hauna mwisho. Lazima kila wakati tuwe na nafasi ya pili ya kumpatia yule mwingine ili tuweze kumudu agano hili. Mke kufanya kazi kuliko mume, yani mke kuwa na hela ama nafasi ya juu kushinda mume katika ndoa? Nafasi inaweza kuwa, kwa sababu kila mtu ana majaliwa yake aliyojaliwa na Mungu, lakini sisi tunawaambia hata bibi uwe governor ama uwe nani, bado wewe jua, tunasema zile title. Tukishafika kwa compound ya nyumba mahali unaishi, ile title yako weke kando. Kama ni upolisi kituoni, lakini nyumbani wewe ni baba watoto, wewe ni mama watoto. Na ndoa za ile inaita long distance marriages, hatu encourage sana, lakini kama hakuna uwezo wao wawili kuishi pamoja, itabidi bado waishi maagano ya ndoa kwa uaminifu. Lakini huwa tuna encourage kama inawezekana, mahali wewe unafanya kazi, uishi na mkeo pale, kwa sababu ya kuondoa zile changamoto za ukosefu wa uaminifu. Lakini kama haitawezekana kwa sababu labda siwezi mahali napoishi kuishi na mke wangu, basi ataishi mbali, lakini lazima ni ahidi kwamba nitabaki mwaminifu kwake kabisa. Mapenzi yanafundishika kweli mwalimu? Mapenzi hayafundishiki, lakini huwa tunajaribu kabisa kwa njia zote kuhakikisha kwamba wanafuata mikataba ya Mungu, kwa sababu tunapozungumza habari ya upendo, kipenda mwenzako kuliko chochote. Wanasema hiyo ndio amri kubwa zaidi. Pende mwenzako kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote, kwa roho yako yote. Ama ndiko matakatifu yanakuwa matamu. Kama tunayashika, maagano yetu na ndoa tunaishi vizuri sana kwa upendo. Katika uzoefu wako, kuna wakati umepata wanandoa wamekuja mafundisho miezi 6, lakini mapamaliziko unagundua kwamba hawa hawatakaa? Mimi nimefundisha zaidi ya ndoa karibu 30 na mpaka sasa sijapata hata mmoja. Challenges ziko katika familia baada ya kuwa labda washapita hizo sessions zote, lakini changamoto lazima ziko hapa na pale. Lakini nashukuru Mungu tuna solve na maisha inasonga mbele. Sijapata changamoto ile kubwa kuonesha kwa mpaka watu wametengana. Ni changamoto zipi hasa unafikiria wao zinakumba hasa Wakatoliki ambao wamepitia mafundisho though baadaye wanakuja mna solve? Ni changamoto zipi ambapo kama waweza guzia tu zile ambazo mara nyingi watu wanakumbana nazo? Changamoto nyingi ambazo tunakumbana nazo ni kama hali za maisha. Wakati hali za maisha zinapobadilika, hizi roho pia huwa zinabadilika. Kuna watu huwa tunawacoach na wanandoa watu nawaambia kwamba usipende mume kwa sababu ya kazi.
kwa sababu kazi ipo leo, kesho haipo. Na pia tunaambia wanawake, usipende kitu kinachoitwa pesa. Kuna watu walizaliwa wakaona pesa ama walikuwa na pesa na sasa ni fukara. So tusiendee vitu ambazo ni perishable. Perishable ni vitu ambazo za kuharibika. Ni kama outlook ama uzuri. Uzuri pia upo leo na kesho uzuri utafanya nini? Utaondoka. Sisi tuna encourage watu, mpende mwenzako jinsi alivyo. Kama vile Mungu anavyotupenda. Hatupendi kwa sababu ya kitu fulani. So sisi nasi tunajaribu kuwaita hawa wapendane. Mpende mwenzako jinsi alivyo. Usimpende kwa sababu ya kitu fulani. Kwa sababu ya mavazi, ama vile muonekano wake, ama pesa, ama kisomo. Hizo ni vitu ambazo leo ziko, kesho hakuna. Na mara nyingi hizo ndio zinaleta zile downfall za familia. Mtu asipoelewa hapo, kama amekuja kwa mkataba kwa sababu labda amefuata kitu fulani na kile kitu fulani kimekuja kikatoka, ule uhusiano lazima utayumba kabisa. Yeah. Sasa mwalimu, ukipewa dakika moja uwashauri vijana ambao wataka kuingia kwenye ndoa ama ndio wameingia kwenye ndoa, utawaambia nini? Mimi kwanza nitawashauri vijana, niwaambie wasiharakishe kuingia katika mahusiano ambayo hayana maadili mema. Wamtangulize Mungu katika maisha yao na wachukue muda kuangalia mchumba, kwa sababu wengi wanafake, wanakuja kwa sura zingine, lakini wanapoingia kwa nyumba wanakuwa kitu kingine tofauti, ndio inaleta majuto. So take your time, jaribu kumwangalia kwa muda. Kuna zile ndoa mmepatana leo, kesho mnaoana mleta kwa nyumba, inakuwa ni kitu kingine tofauti. Halafu wazingatie sana mambo ya Mungu. Kwa sababu wanaposhika Mungu, hakuna jambo linaloharibika kama tuko chini ya mwavuli wa Mungu. Nataka kutizama ile kamera na wazungumzie. Ninajua kuna familia ambazo zinapitia changamoto mpaka zingine zimefikia kiwango cha kukata tamaa. Wewe kama mwalimu ambao unatayarisha wanandoa, nataka kwa sasa yote anayekusikiliza na kupitia changamoto, mpe moyo kwamba inawezekana kutatua. Asante sana. Mimi najaribu na ninawasihi wote. Najua familia zinapitia changamoto nyingi. Watu wengi wanalia katika familia. Lakini nataka ku-encourage kwamba kama vile Biblia inavyosema, hakuna jambo lisilowezekana kama tutamtanguliza Mungu, kama tutamtumaini Mungu katika maisha yetu. Pamoja na hizo changamoto ambazo mnapitia kwa njia moja au nyingine, tukamtangulize Mungu, tumshike Mungu. Usiache kusali mahali popote ulipo. Usiache kumpatia mwenzako nafasi ya pili. Tusihesabiane makosa. Ziko familia ambazo wanakuta mtu badala ya kuhesabiana mema, wanahesabiana makosa. Wanasema kabla ufanye maamuzi ya kumwambia mwenzako chochote, jaribu kuvaa vile viatu vyake alivyo. Kuna kitu kinaitwa kanuni ya dhahabu. Kanuni ya dhahabu ni mtendee mwenzako yale ungependa wewe utendewe. Tukiishi maisha hayo, tutaishi maisha mazuri yenye furaha na yenye amani. Asante sana mwalimu kwa muda wako, kwa ufafanuzi wako. Nina hakika mtazamaji umepata jambo fulani moja au mbili kutoka hapo. Mimi mwenyewe ni Mkatoliki, lakini umeelimisha mambo mengi sana, na nimeona umuhimu kwa nini kanisa Katoliki linashikilia kwamba hakuna nafasi ya talaka, na halisemi tu hivyo kwa sababu ya kusema, wale linawatayarisha watu vizuri kuhakikisha kwamba huu mkataba au sakramenti wanaichukua inadumu milele na milele, kama ilivyosema kwamba alichokiunganisha Mwenyezi Mungu mwanadamu uwezo kukivunja. Hadi juma lijalo, asanteni sana kwa mgeni wetu na kwaherini.